Jana jioni kwenye majira ya saa moja ndo tukio lilitokea, ambapo nilikuwepo na rafiki yangu. Nilikwenda kumtembelea kule Berlin. Kutoka hapa ninapokaa mpaka Berlin ni masaa matatu, na sehemu ile tuliyopita watu wanatoka matembezi kama dakika 30 baadaye. Tumekaa nyumbani kwenye majira ya saa moja, ndo akaniambia pale tulipokuwepo limetokea ili tukio la shambulio, na wamefariki polisi 9 na watu wengine pia baadhi wamejeruhiwa. Kiukweli imeniingia hofu, imenibidi leo asubuhi na mapema nimwambie mimi nahitaji kurudi kule ninapoishi, kwa sababu kila siku kadri matukio ya vile yanavyotokea yananipa mimi hofu. Muda mwingine natamani labda kurudi nyumbani. Zamani watu walikuwa free, tembea kadri uwezavyo, hata kama ukitembea mpaka kuna kuchopo barabarani sawa, maana hakuna kitu chochote kibaya kitakacho kukuta. Lakini saa hizi kulingana na jinsi wenyewe wanasema, wageni wanakuja kuharibia nchi yao, na ndio maana hivi mambo yanakuwa yanatokea, na kiukweli mimi mwenyewe inakuwa inanitia hofu, maana saa hizi watu hawana imani na wageni. Kama yanafahamu ni mgeni hana imani na wewe. Saa hizi hata kutembea sio ile kwamba unaweza ukatembea mpaka saa 6 mpaka saa 5, hapana. Mwisho labda sasa unaweza ukatembea mpaka saa 2 au saa 3. Na pia wenyewe kadri siku zinavyokwenda wanakuwa wanalalama kwamba watu wageni wanaharibu nchi yao, kwa sababu ukiangalia kama matukio zamani ya ubakaji au upolaji, mtu kuapua simu ilikuwa haipo, mtu unaweza kaacha hapo simu kesho yake ukaikuta. Lakini siku hizi hakuna vitu kama hivyo. Ubakaji umekithiri, pia ukabaji. Sasa hizi kuna baadhi ya watu wanakaba vile. Sasa wanakuwa kiukweli na hawa watu vitu kama hivyo haviendani nao, wanaogopa. Na ndio maana inafikia hatua hata kwenye baadhi ya mitandao wanaandika kwamba labda serikali yao ibadilishe sheria ya kuruhusu wageni kuingia nchini. So sasa hizi inakuwa ngumu kwa wageni kuweza kuingia huko, hasa wale wahamiaji wanaotoka kwenye nchi zao ambao kuna vita.